GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Subscribe kwanza, pia vile vile like ili mradi upate story nyingi zaidi kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. I hope you good kabisa. Kitu kikubwa ni usubscribe, maana hapa ndio sehemu special zaidi kwetu sisi kukuletea haswa michezo. Lakini leo kuna mchezo mkubwa katika kombe lile la CAF Federation Cup ambapo timu ya Orlando itakutana na timu ya Enyimba, mchezo ambao utakuwa unachezeka majira ya saa 1 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Mchezo ambao kiukweli ni mchezo unaotumainiwa kuwa mkubwa kwa kuwa na takriban watu wengi kutazama, ingawa wengi watautazama wakiwa nyumbani kutokana na janga la corona. Lakini ni mchezo ambao umekuwa wa kuvutia kwa sababu timu zote mbili ni timu ambazo zinafanya vizuri katika klabu zao. Kama unavyofahamu, timu ya Enyimba kutoka kule nchini Nigeria na timu hii ya Orlando itakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo inafuatiliwa sana. Mchezo utafanyika katika uwanja wa Orlando Stadium kule katika mji wa South Africa. Kitu kikubwa tu ambacho wewe labda haufahamu ni kwamba mchezo huu hapa hapa kupitia GenX Online TV sisi tutakuwa na wewe kukuletea update matukio yote, haswa highlight baada ya mchezo. Kitu kikubwa ni kusubscribe ili mradi upate story zetu, habari zetu na matukio yetu kwa ujumla, yani uwe mwenye kuwa habarika kwa kila story ambayo inakuja na story ambayo inakufikia kiganjani kwako kupitia simu janja au pia vile vile kutumia kompyuta mpakato au pia vile vile kwa kutumia kompyuta ya kulala. Mimi nakukumbusha wakati ni huu, subscribe kwa haraka zaidi ili mradi upate story na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya channel bora zaidi ya online, nazungumzia GenX Online TV. Rekomitisha ile kilo bao isi kabisa.